Mkate wa kuoka ni kazi ya sanaa. Tunaanza na kupata viungo sahihi kama vile unga wa ngano. Unapimwa katika maabara ya vibali kabla ya matumizi. Halafu, tunajali ustawi wa kila mtu. Wakati tunachanganya viungo, tunapunguza unga wa ngano ili kuondoa uchafu. Maji ni kiungo muhimu katika mchakato wetu wa kuoka na tunatumia maji yaliyotibiwa na kuchujwa kutoka kwa kiwanda chetu. Kisha, tunachanganya na kusugua ili kupata unga ulio laini kabisa. Unga uliokandwa hukatwa kwenye uzani sahihi na umbo na hutiwa ndani ya mishipa ya kuoka. Mkate huhamia kwenye prova ambapo inakuwa kwa saizi inayofaa. Unga huelekea kwenye oveni katika mchakato ulioamilishwa kikamilifu bila kuingilia kati kwa mwanadamu. Mkate ulioiva hutiwa katika sehemu speciali ambapo unatulia kwa saa moja ili kupoa. Tofauti na viwanda vya mwongozo ambazo chukua kati ya masaa sita na masaa nane. Hivyo basi kuhakikisha kuwa mkate wetu unabaki freshi kwa muda mrefu. Mwishowe, hutiwa katika pakiti na timu yetu iliyovalia nguo za kinga na kusafirishwa kwa wauzaji karibu na wewe ili uweze kuridhika na mikate ya Festive Bread. Festive!